Leo siku ndani ya Madi TV. Tafadhali nisamehe Mandar. Nimefanya makosa. Nakubali nimefanya kosa kubwa sana. Nini kitatokea Mandar? Pesa zote hizo tazitoa wapi? Nimeshakuwa mwoga sana. Kwangu mimi wewe ni James Bond wangu. Hauruhusi kabisa kuogopa. Hicho ulichokifanya sio sahihi kabisa. Umevunja uaminifu wangu wote nilionao. Unatoka kumshukuru Mwenyezi Mungu kumpata mwanamke mwenye subira na mvumilivu kama vile Bindu. Njomba, naomba unisikilize Amar. Tena nataka usikilize kwa makini. Naomba tena kwa mamko na ukamwambia ukweli wote bila hata kumficha. Vipi wewe? Lady Special. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 1 kamili usiku ndani ya Madi TV.